kuna mtoto alikuwa amepanga shahidi, nafikiri alipata habari unakuja. Junior uko wapi? Haraka haraka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa majina naitwa Isaac Mwangi, mtoto wa MC Chonjo, na nimekuja kwa kalilia shahidi. Kichwa ni Simba wa Mombasa. Ulingoni naingia kwa madaha na majojo, ushairi nimeleta, jamani sikilizeni. Sie kaya za bunwasi, ila ukweli unauma, sio siri Mohamed Ali, wewe ni Simba wa Mombasa. Mengi umeafanya, kitabuni hayatoshei, taza jam tani, barabara wacha tu, shule nazo ujaacha, umecheza kama wewe, mheshimiwa Mohamed Ali, wewe ni Simba wa Mombasa. Bungeni nimekuona, hoja tata kuziangusha, unatetea lala hoi, kutokana na lala hai. Moha, you are one in a million, mheshimiwa Mohamed Ali, wewe ni Simba wa Mombasa. Hauna majivuno, umpole kama njiwa, kubwaga, kubagua, ubagui, wote kwako wako sawa. Nyali, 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 nasema Moha tosha, mheshimiwa Mohamed Ali, wewe ni Simba wa Mombasa. Tamatini nimefika, mengi nimeasema, wazee na mama, bingwa ndiyo huyu, wavulana na wasichana, kiongozi ndiye huyu, mheshimiwa Mohamed Ali, ni wewe ni Simba wa Mombasa. Asanteni. Sasa huyu kijana ameniita Simba, na Simba hutembea na Simba, na yeye ako na mwili kama yangu, na ako na macho ine kama mimi. Situpange yeye, tumpange. Sasa mimi nitalipa tamu yako ya shule ya fees moja.